وانا آدم وانا آدم زينوك وزينتي فامباني kufika hakuna wakusalia dunia itaondoka hakuna wakubakia mauti yatakufika hakuna wakusalia kwako vipi umejianda ikiria zamu yako pale itapofikia leo au kesho kwako vipi umejianda ikiria zamu yako pale itapofikia utakwenda kujutia. Yote tulotakalama muhimu kuzingatia, na tumu ombe karima madhambi kutufutia. Atupe yaliyo mema kheri kutuafikia, dunia ni na kiyama na peponi.